Rasta umesikia umekaribishwa matuongeze nyingi. Nimesikia iko sawa. Uko sure? Iko sawa kabisa. Lakini uko na swag nani? Kumbe si Instagram pekee. Eh? Kidogo tu. We, kidogo. Kidogo inaitwa kuficha uchi. Ah, kweli? I thought ilikuwa tu kuoga ndo kuamoka. Well, we take it to levels though. Nashukuru lakini. I want you to introduce yourself, but it's like we all know kwe you, kamera. But where to introduce though? Eh? Sawa sawa. What's up Bounce Nation family? My name is DJ Sadiq the Mix Genius na nimefurahi sana kuwa hapa. Unaona hata tunaanzia na viatu. This is not normal guys. This does not happen every day. Sasa ara sijui nianze wapi. Lakini kuna video fulani ulikuwa unapiga pose fulani hapo na tumanywele ilikuwa na kitambo kidogo. Hii juzi tu hii ya juzi. Yeah, that's all I wanted. That your short really nice too sana. Sana, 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 sana. I don't even know what I want to ask you. You must help me. I'm a bit overwhelmed. Sawa. Ikuwe teamwork. Nisiate kitu guys. Hata weko kuna swali cheza kaa wewe. Hashtag is Bounce Nation. Kabisa. Naomba tufanye na reverse. Tell me about Genius Records. Unajua, as a DJ, every time unaget wasanii wanakam kwako. Sometimes wanakuletea ngoma. Zingine ziko sawa. Zingine unasikia. Maybe msanii anaimba poa, but unafeel. Maybe kuna vitu kadhaa anaweza rekebisha. So nilikuwa nashindwa. Ni nini nita give back kwa industry apart from, of course, nimefunza DJs at my academy, but nikafeel pia wasanii. I think kuna input pia naweza kuwa nayo pande ya mziki. So that's why I decided to start a record label. Apart from just recording other guys, itakuwa pia opportunity ya upcoming artists pia kupata opportunity ya kushowcase. Because kuna wasanii wanaweza kama studio na walipe for session. But kuna wasanii hata hiyo do ya kulipia session inakuwa challenge. So nilijua hiyo platform itaweza kupatia wasanii kama opportunity. And that's why Genius Records ina exist sai. Yeah. Glasses zake zinazalipia rent. This is a lot guys. This is a lot from all this drip and all this rasta. He said to imeja tu rasta leo. Like he's okay. We are blessed. Hashtag Kabisa. Is Bounce Nation. Yeah. Tell me about 316. 316 basically is an event that brings together industry players from artists, everyone in the industry. So ilikuwa tu platform pia ya ku same way, a platform where artists can come and showcase, because for the gospel industry ulikuwa unapata yes watu wana release songs but hakuna platform ali watu wanaweza kuja sasa wa perform. So 316 ili create your platform first of all kupatia upcoming artists a platform, and also ikuwe kama a launch pad for gospel music. So nilikuwa nafanya 316 a couple of years back, ika take break kidogo. Then beginning of this year nikaianzisha tena. So we used to do it at a restaurant inaitwa Petma hapo Tao. So when COVID hit, I was just going to say COVID. tuka have ku pause. So tuna hope tu vitu zita resume normalcy, itarudi soon. So that hizo events ziendelee, because pia kuna yani ilikuwa ni platform poa, especially 316 when tulianza. Most of the artists, especially gospel artists wale tunawasikia sasa hii, hapo ndio walianza ku showcase. So I think ni platform poa pia ya kuinua wasanii. Sasa mimi niko hapa na wewe kwa hii platform of Kingsley Ashomoka. So hata mimi naenda kuomoka soon. Wewe ushaomoka. Kweli? Yeah, wewe ushaomoka. Uko sawa. Naona mnanipima. Talking about 316. Yeah. Venye COVID ili hit mazo, najua sisi wade sasa tulimove online. Online, yeah. Kwa za nimekuwa fan by the day. Nashukuru. Kwa pale IG nini mkia mzenyu. Yeah. Kila Friday, Sunday. Yeah. Na kwa fan sana. So talking about artists, umekuwa in the game for a couple of. Yes. Umekuwa for a while. Yes. Umekuwa around. Ni makosa gani umekuwa ukiona kwa artist na wanashinda kwa kirudia? Wow, one of the main makosa miwa na wasani sana inakuanga approach. Unaweza kuta msanii akona content poa, yeah, but ajui ku approach wale watu wanaweza msaidia, yeah. Unaona, so mimi naingia tu kwa DM ya Kingsley na drop link na naenda. So mimi Kingsley akifungua hiyo DM, okay, link ni ya nini, wewe ni nani hujaji introduce, unaona? Yes. So unaweza kuwa na song poa, lakini mimi ukinitupia tu link na uishie, maybe sita pay attention kwa hiyo, but you can reach out kwa DM, lakini vile utaniongelesha ndona umse ni msem serious, na maybe indio platform peke yake angeweza kunireach nayo, but ameji express poa. Yeah. So sometimes unakuta msanii atakaa mapa kwa reception a drop CD, yeah, ana expect ichezwe Y254, lakini DVD yake haiko labeled, haijaandikwa chochote. So hata wewe ukifika unaweza kuzinaweza kwa nyingi, lakini hiyo maybe utasema acha nitaiangalia, yeah, kwanza. So ni aspects kidogo za branding zenye wasanii wanakosea, na zinafanya sometimes mziki hawa ichezwe. Wengine anatoa song, ana upload YouTube, anaiacha hapo. Sasa nani atapelekea wasee hiyo song, unaona?
So as much as ushafanya kazi, because msanii atasema nilifanya audio nikafanya video hakuna mahali inachezwa. But hujapatia mtu. Yeah. Usipopea Kingsley song, yeye una expect atoe wapi? Exactly. Na wewe si ati vilipozea atakutana nayo maybe huko kwa YouTube juu na trend, unaona? You're starting out, so reach out to these guys, get numbers out, wapigie, request support pia, it's not your right, unaona? Yeah. So hizo ndio vitu mimi feel sometimes wasanii wanakosea, especially wale wanaanza. Yeah. Juzi nilikuwa Masako, and there was some event that they have on Saturdays. Yeah. Now the one mwenye aliniguza the most ako form 4 sai. Uh-huh. The kimu narudi shule, it's okay. Yeah. Two questions in one. Are you team, we soma kwanza, alafu kuja utufanya job, and is it solely gospel artist that you support in this way? Okay. Nikianza na hiyo story ya wasanii, mimi na support muziki poa. Unaona? Msanii anaweza kuwa not necessarily a gospel artist, but anaimba content poa. It's not vulgar. I PG, it's PG, parental. No. Inaweza kuwa kati parental guidance, but kuna ngoma zingine yani unaona tu the way inaweza kuwa inaongea juu ya dem, but vile wanaongea juu ya dem kwa hiyo song inafanya dem akae ni kama item, ni kama object, unaona? Yeah. But kuna songs zingine, yes, inaweza ongea, inaweza kuwa inasifu dem, inaweza kuwa, lakini ni song poa. Msanii ameandika poa, amearrange poa, kila kitu imepangwa poa, production imefanywa fiti, doesn't have to be a gospel song. So na pia unapata hata mimi as a gospel DJ si kila mahali nacheza 100% gospel music. Really? Kwa sababu kwa wedding watu watamatch. Kwa wedding watu watamatch na si wote wana match na worship songs so kingia. Kuna love songs zitachezwa hapo. That's why I'm talking about good music. Mi bora si vulgar, hata kuna wasanii na support wenye si necessarily gospel artists. Watu wako na content poa. Wasonge. Swali ya pili ilikuwa ya kama bado ako sensitive hivyo, ako form 4 bado ako in challenge. Sometimes challenge inakuanga wakati uko shule alafu unaanza kuingia kwa industry, for example. Utakuta kuna hiyo sherehe, kuna hiyo kachapaka naanza kuingia. It tends to distract you. So me prefer, hata mi ilikuwa hivyo, nilikuwa nataka sana ku DJ, but all the DJs I approached wakati nilikuwa, wakati maybe wanakuja for events, walikuwa wananiambia ukimaliza tu chuo nitafute. So me I feel ni poa ku assuming you're an artist. Ukiwa shule andika mziki, fanya mazoezi na hizo vitu zote. Wakati umemaliza sasa hiyo imekuondokea, ingia sasa full swing kama hiyo ndio unataka ku do. The focus pia isipotee. Hizi vitu zote unafanya, there's not one time that zinagongana. You're a TV host yourself, when I'm sunny, when I'm DJ, you when I'm TikToker, nimekuona kidogo, nilimuona yeye ni chef, okay, nimemstalk Instagram, when I'm chef kiasi. So hakuna DJ Sadiq mwenye you gombana na DJ Sadiq mwingine? I think when pia una when every step of the way kwa industry ama kwa career yako unaenda ukigrow, na one of the most important things ni kukuwa na team. Wakati uko na team ama wakati mnawaka za team, unakuta burden inakuwa lighter. Same way kila Kingsley wanawork in their unit, unaona? Angekuwa peke yake kuna place anaweza fika, but wakiwa Code Black wote kuna place wanafika wakiwa za team. So mi secret yangu huwa tu team. Because that way unaweza ku delegate duties. Huyu atafanya hii, huyu atafanya hii, huyu atafanya hii. Na that way you get more done. So vitu hazikwami sana, acha niseme hivyo. Kabisa. Shout out to Genius. Yeah. Na bishti yangu hapo anaitwa Kari. Kari anajua na watch sahi. Ah, yeye ni sumbua. DJ wa nguvu sana. Yeah. Noma sana. Kabisa. Talking about pia ma DJ. Unaweza ongelesha ma DJ kama sisi wa young wenye tuna try ku come up. Ni nini unaweza tuambia yenye inaweza tufikisha mahali? I think same way to vile you happen na wasanii sometimes. Yeah. Most DJs, mtu ametoka kwa academy leo anataka kuwekwa TV kama Kingsley kesho, unaona? Kitu wajui ni Kingsley amekuwa na safari ya miaka zingine kama tano hapa kwa ground tu, piga tu shughuli, unaona? So DJs wale wanaanza, yani mna need kuwa na patience. You don't just yani wake up unajipata kwa TV ama kwa radio. Lazima u put in time, lazima u connect na wase, that way unaenda ukigrow pole pole. So hiyo expectation ya vitu zita happen tu for you overnight, hiyo hai exist. Lazima yani u put in the work, trust the process, pole pole vitu zita work out. Kwani ulipata mwa Kenya, unatujibu vizuri. Ama ni chemistry tu, tuko tu sawa. I think, okay, most of the people that I've met in
How do I, let me rephrase myself. Mm-hmm. Okay, nimeona in some certain situations, it's a very good idea to have like, a godparent TV, but like a mentor of some sort, yeah. Someone who's carrying you through. I have had one, yeah. and I am trying to be one to others. Do mm-hmm. you have someone who you look up to, this one and this one is not working out, yeah. Do you have someone that you look up to? Ni muhimu sana kukuwa na watu kao, because industry si rahisi. Mm. Najua hata wewe as a host pia umekuwa na experience yako maybe in the journey. So unakuta sometimes una feel, kuna hizo times unakuwa discouraged, una feel, hey, sasa next step itakuwa nini? So kitu ya kwanza inakuangamia advice wase, whether you're an artist ama a DJ ama a creative. Kwa hiyo industry huko, try to connect with someone mwenye amekuwa before you. Because number one thing atafanya, atakusaidia kuepuka zile makosa yeye alifanya. Mm. Kwa hiyo safari. So inafanya safari yake kama ilikuwa ya 5 years before apate big break, yako maybe inaweza kuwa ya 1 or 2 years, because amekuonyesha usifanye hii. So mentors ni very important. Na kuna mentors sio hata hauna namba yao, hata maybe uongee nao physically, but maybe unawafuata tu kwa social media ama on YouTube na watch zile vitu wanafanya, au anaitwa indirect mentors, still wanakusaidia pia. So I feel it's very important kukuwa na huyo mtu anawork na wewe. Mm-hmm. Na wengine ni mentors ambao hata hawako kwa industry, but watakusaidia kukufungua tu akili na vitu za life. Wanakuambia invest as much as unapata maybe chapa kwa gigs, weka doa hapa, jipange hivi. Mm-hmm. So it's very important kukuwa na watu kao. Na pia ni important kukuwa na most of those guys unapata sio yes team, si watu wanakuambia kila kitu yes. Ukikosea pia wanakuambia hapo umechoma. Mm. So lazima ukuwe na watu wanakupasha pia, wanakwambia hapo hauendi fiti. Umenijibu hivi, but mimi ndakurudisha kwa yangu. Who is the person, or who are the kind of people, or give me someone you look up to? Well, my pastor, mm-hmm. anaitwa Pastor George Masharia, mm-hmm. From City Lighters Church. My mom pia, mm-hmm. you depend on her for counsel sana. Then kuna a lot of DJs wale wamenisaidia through the journey, someone like DJ Neves, yeye ndio anaitwa Neves, anakuanga pia hizi maeneo kwa hiyo pande nyingine ya KBC. Mm-hmm. Yeye ndio alinitrain akanifunza everything I know now. Moz, mm-hmm. From Kumbaba gave me an opportunity as well. Na niko na a lot of DJ friends across the board, kina Chris Darling, kina Cream, wote ni maboys wangu. So me anytime yani siwezi kwama, because niko na hao watu naweza call, na ni watu na look up to, wamekuwa kwa industry yani way back kabla mimi hata nianze ku play. So yeah, wako wengi. So just like interview share, but ni lazima share at some point. Let me just finish with the topic of the day. Yeah. And I'm not ka unijibu. Mm-hmm. Si unijibu, okay? Yes. I don't know that the difference is. But the look at you admin, the question of the day is, how do you know when it's time to move on? Like project imejipa, you've gotten everything that you could possibly get out of this particular situation, uh-huh. and it's time to go ahead. Versus kujiambia nimechoka, I give up. Okay. How do you know when it's time to just grow and move on? I think in everything someone does, doesn't even have to be in the arts. Anything mm. that mtu anafanya, lazima ikuwe progressive. Lazima ukuwe, hii mwaka nilikuwa hii place, next year nataka kuwa hii place. Mm. So I think the best way kujua how to move to the next step is umeachieve ile goal ulikuwa umeset. Because of course when you're setting goals, kuna zile short term, kuna zile long term. Mm. So I think the moment ume smash goal moja, I think hiyo already inakuambia we can move to the next one. Unaona? Kama kwa industry for example, maybe ume play for a while, una feel it's time to raise other people as well. Na utake maybe backseat kidogo. Ni growth pia, si lazima uonekane kila time. Mm. So me, I think the moment ume smash goal moja, inakuambia you can move to the next one. Otherwise, kama huko umepanga, hautajua, utakuwa tu ukimove aimlessly. So I think kitu inakusaidia kujua kama unaenda kwa the next level ni ile goal niliset. Yani siko same place nilikuwa last year, una feel, unasonga. Mm. Yeah. Okay, nisema ya mwisho, but ndio ya mwisho. Unapakanga mafuta gani kwa uso? Because you've not aged a bit, like bado unakatu hivyo tu venye ulikuwa unakaa, like what is the secret? Wacha niseme tu ni Yesu, kwa sababu mm-hmm. hakuna mafuta, ni ile ya Remi sama basi ni kawaida. Okay. Tunashukuru. The last time we had a very, very high profile guest, alitupatia link courtesy of DJ. By the way, thank you for asking. So to drop here kitu wambie what they watch the Bounce Nation or something. Admin karada kurekod juu itutacheza. Inta upload marakza. Are we together? Yeah. All right. Wagon people, this is DJ Sadiq the Mix Genius and you're watching Bounce Nation. Stock up. Hey.
Okay, one more time. One more time. Yo, Wagwan people, DJ Sadiq the Mix Genius, and you're watching Bounce Nation. Don't touch that dial. Nasikia kupose na wewe wajua wenyewe ulikuja Bounce Nation. Mpige picha huko bali mko. Tubie. Remember, it's at Y254 on Facebook, Y254 channel on Twitter. Hashtag is Bounce Nation. You have humbled us for coming. Thank you. Nashukuru sana kwa opportunity. Kuna watu squeeze hapendagi kucheza na, you know. But thank you for being yani, kila mtu ni muy important. Yani mimi siwezi function mimi peke yangu. Hata nikitoa song, si, mimi ni DJ but siwezi jichezea song yangu kila siku. Hey. Nahitaji Kingsley, nahitaji wewe pia. No. So everyone is important in the industry. Kingsley, let us do for him what he has done for us. Kabla tuende mother to introduce the new song. Kabisa. Yeah. All right. DJ Sadiq the Mix Genius once again introducing to you my latest single Naiwake featuring Muhanji and Silver Mistarish. Kaboom!